tumeambiwa mambo ya mvua, wakati tulikuwa na kiangazi, tulienda tukaomba, Mungu akatupatia mvua. Tumeona shilingi yetu imeweza kupata nguvu. Dola shilingi ilikuwa imeenda paka 160, ilikuwa inaelekea 165. Siku moja ikarudi mpaka ikafika 140, siku ingine ikafika 135, 130 na bado inarudi nyuma. Ebu niwaulize, kama si Mungu, huyo ni nani? Oh my god. It's, we're making some chicken. Yeah, and some rice. Nigga, mnakula rice chicken ama mnateseka? Lazima mnateseka. Mmeona lashes? Ni saa ngapi mnateseka? Mnaambia saa hii nitume Uber food. Nitume Uber Eats.